ni kwamba kanisa lilifanya uchaguzi, na chochote kile kanisa inafanya, na sisi ambao tunaamini ni kwamba kanisa ni kioo cha jamii. Kanisa linaangaliwa sana kwa ushauri. Kanisa linaangaliwa sana katika mienendo ya kijamii na kuzitengeneza jamii na nchi. Alipokuwa anazungumza Bishop Murithi amesema leo tuko hapa kwa sababu kanisa lilifanya uchaguzi. Na sababu ya uchaguzi kuwa na amani ni kwamba waliongozwa na katiba katika chachi hii ama kanisa hii. Kwa hivyo nikasema jambo kanisa linafanya ni mfano wa kuigwa. Tunaelekea, tuko kama 13 months away to general election katika taifa letu la Kenya. Nataka niombe wa Kenya ya kwamba katiba and other related laws in matters election, sisi kama wa Kenya tuzishikilie na iwe msingi wa kutuongoza katika uchaguzi unaokuja, ili tuwe na amani. Na kama mlivyoona katiba iliwaongoza na wamefanya uchaguzi paka leo wanasherehekea, yule anatoka anafurahi na yule anaingia anafurahi. Maneno ya ati na story nyingi na mbwembwe na vitandawili, kila kitu lazima tuweke kando. Tuongozwe na katiba katika taifa letu la Kenya, na kila mtu aiheshimu katiba. Kitu ambacho nataka nimalizie ni kwamba Biblia inatufunza katika kitabu cha Mathayo 7:7 kwamba ombeni niteni nitaitika, niombeni nami nitawapa, bisheni nitawafungulie. Basi kwa sababu hiyo mimi namuita Mungu wangu kwa ajili ya general overseer elect, ampe hekima na maarifa ili akaweze kuliongoza kanisa katika misingi ya kimungu. Na namuita Mungu wangu na bisha kwake kwa ajili ya naibu wa rais ili ampe uzima na afya ikifika 2022 akaweze kutuongoza sisi wa Kenya kama rais wetu wa tano. Na kwa ajili hiyo nami namuita Mungu wangu mwenye uwezo na bisha kwake kwa ajili ya dadangu Susan, kwa ajili ya ugavana wa Nakuru County. Mungu atuwezeshe sisi wote na mubarikiwe nyote. Aya. Ule anatoka kule Mombasani. I've always thought I'm a very tall person mpaka microphone ilipo hajakuwa adjusted. Ikapelekwa juu na ikaregeshwa chini. Mnikubalie sasa ni muite.